Amelowa. Msanii Abdukiba kutoka lebo ya Kings Music, ambaye pia ni mdogo wa msanii mkubwa nchini Tanzania, King Kiba Mfalme Alikiba Jana Nangwanda Sijaona Mtwara Historia, kwa kupigiwa shangwe la kutosha baada tu ya kuperform wimbo wa Harmonize unakwenda kwa jina la Mdoa. Sasa sisi kama Macro Media tumekuwekea video ya inayomuonyesha Abdukiba akiwa anaimba wimbo huo wa Harmonize, na shangwe likaibuka la kutosha pale Nangwanda Sijaona. Kama unavyojua kwamba jana kulikuwa na show ya Kibabe, show ya Fiesta 2022 kwa jiji la Mtwara. Usisahau subscribe, like na comment ili tuweze kuungana pamoja. Na nimekuwekea video hapo uangalie mwenyewe jinsi Abdukiba alipopata shangwe la kutosha. Amelowa.